Achague kofia moja, subiri kwanza. Mimi nimemletea zawadi. Zawadi. Chagua moja ambayo inakutosha. Hebu jaribu tuone kama ni size yako. Huyo ako na kichwa kubwa cha mtosha. Mimi naitwa Nuru Madoba Okanga. Nuru Madoba Okanga Mwangaza. Toka Kakamega. Sasa bwana Nuru. Hapa tumezoea kuja kwenye bunge la wananchi, lakini leo mambo kidogo ni tofauti. Bwana Nuru, hili jina Nuru lito wapi? Wakati Nuru tunajua wengi ni Waislamu. Jina Nuru babangu kanipea, babangu kawa Muislamu, mandugu zangu wote ni mashehe kule Mombasa, wakubwa tena si wadogo. Mimi nimelelewa kwa misingi ya Uislamu, miaka 22 nimekuwa Sasa hii wewe ni Muislamu au sio Muislamu? Nilitoka huko, mimi si Muislamu, nilitoka huko. Kwa nini bwana Nuru umeacha Uislamu? Nilitoka tu huko kwa hiari yangu mwenyewe. Na majaliwa Mwenyezi Mungu naweza rudi. Kuteleza si kuanguka. Inshallah, maneno mazuri sana. Inshallah, Mwenyezi Mungu akurudishe tena kwa Ramadhani hii. Mimi nafurahi kwanza kwa niongee na bwana Omos aka 1 hour. Alafu yuko wapi usiku wa manane? Usiku wa manane bado hajaingia. Bado hajaingia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bwana Omos. Sijui kama wanakuona vizuri, maana iko sawa, iko sawa, iko sawa. Gormahia. Alafu nimekuletea zawadi ya kofia. Mimi kofia. Kwanza tuambie unaitwa nani? Toa ile uweka hiyo. Naitwa Abdullah Yusuf Omondi Orwa. Toa kofia uweke nyingine. Abalishwe, abalishwe. Achague kofia moja, subiri kwanza. Mimi nimemletea zawadi. Zawadi. Chagua moja ambayo inakutosha. Hebu jaribu tuone kama ni size yako. Huyo ako na kichwa kubwa cha mtosha. Asante sana. Haya. Nakula dogo. Utapata. Kwanza vaa hiyo. Kwanza vaa hiyo. Bwana Abdullah. Yes. Kwanza karibu sana katika dini ya haki, na ningependa nijue kipi kilichokuvutia. Wengi wanasema ni baby nilikufanya ukimbia kanisani. Hebu tuambie ni kipi kilichokuvutia mpaka umeamua kuwa Muislamu? Unajua kabla ufanye kitu ya kwanza unapenda kitu ndio unafanya. Sasa mimi nilipenda ndio nikafanya nini? Nikaamua kuingia kama kwa mmoja wa watu wa mushi. Ndio. Sasa umeamua bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu? Hapana, mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi sio mtu wa kulazimishwa na kitu. Yeah. Mimi mwenyewe si kufungwa na kamba. Mimi mwenyewe nilienda dem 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 hadi kwa moshi. Si kufungwa na kamba. Asante sana. Yeah. Wewe najua ni msemaji mzuri na leo hatujakuja kuongea siasa. Una lipi la kuambia hawa wanaokusikiliza? Wamezoea kusikia ukiongea kuhusu Ruto, kuhusu baba na kadhalika. Kwanza kuhusu Uislamu, una lipi la kuambia? Unajua kitu ya kwanza, hata jo ni mtu wa Muslim na ni mwanasiasa. So siasa kuna time ya siasa na kuna time ya kuswali. Umenipata? Ikifika saa yangu ya kuswali nitaenda kwa mosque. Saa yangu ya siasa kama kawa nitakuja kwa bunge niendelee kama kawa. So kitu ya kwanza, wacha nitumie sisi kama watu wa Muslim. Tuko na Rosafi. Tuko na Tembo. Yani kama mtu ana tunamgawia kila mtu atoke na hata kama ni shilingi. Tuko na Rosafi. Yeah. Watu wa Muslim tuseme mtu kama mimi saa hii nimechange na venye niliingia jana kuna changes mingi. Nimeona changes mingi na dini, kila mtu anaenda kwa dini yenye nataka. Yeah. Ukiona mtu anafanya kitu kinamfurahisha. Sasa mimi nilifanya kitu kinanifurahisha. Si kulazimisha, nilifanya kitu kinanifurahisha. Yeah. Asante sana. Na vile vile kama mlivyosikia, mimi naitwa Ramadhani Muislamu, na hapa ambao wamezoea kuja hapa, mimi si mgeni sana. Huwa naja kusana na watu na chambua chambua kuhusu vitabu,
mimi si nzuri sana kwenye mambo ya siasa, mimi mambo ya vitabu. Lakini pamoja na hivyo siasa ni muhimu sana. Ni kitengo muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Siasa nzuri, maisha mazuri. Siasa mbaya, maisha mabaya. Kwa hivyo, yeyote ambaye ako na swali ya kuniuliza mimi kama Muislamu, chance iko, nafasi ipo. Swali la aina yote kuhusu dini, nitajibu. Kama ni siasa, tutaachia kina Nuru na kina Abdullahi. AKA Omos 1 hour. Yeye ni msemaji, nafikiri walipokuwa anamwekea speed governor kwenye posema ndo akasema 1 hour. Akishika mic 1 hour. Kuna masaa ya siasa. Nimekuambia kuna masaa ya siasa. Na unajua kitu ya kwanza, unajua venye bado sikuwa nimeingia Muslim. Sikuwa naendaga chat sana. Na unajua hii yetu saa yote. Na si ati wewe ni msijui wewe uko Catholic, sijui wewe uko Roho, sijui uko Apostolic, hapana. Situ kama watu wa mosque, yoyote umepata imefunguliwa. Wewe ingia swali na uende. Unaona? Si ati unangoja baka Sunday ama wengine wanaenda Saturday, hapana. Sisi ni saa yote tunaendelea kwa mosque, swali na utoke. Asante sana. Bwana Nur Okanga. Yes. Mbunge mtarajiwa. MCA mtarajiwa. Si mbunge, MCA ni mbunge au sio mbunge? Sio mbunge huyo. MCA. Mbunge na MCA ndio vitu mbili tofauti. Mwakilishi wa ward mimi huyo. Active. Sehemu gani hiyo? Korera ward. Yeah. Anasema uko form 1. Niko form 1. Nasoma online. Yeah. Tunakutakia heri. Yeah. Mbona unafurahi sana? Uko form 1. Uko form 1. Tamuani. Yote ni tamuani. Hii ni tamuani. Hii ni tamuani. Niko na swali. Wachana mambo ya shule. Niko na swali. Wakati mimi nilikuwa Muislamu, najua ndugu yangu ni imamu kule Mombasa. Na tumeishi kulelewa kwa hiyo Uislamu. Na kuna sheria za Uislamu ambapo tulikuwa tunafundishwa. Sijui kama ndugu yangu alikuwa anakosea ama pia nyinyi hapa Nairobi na ushago tofauti. Wakati Omos amekuwa Muslim. Sasa ni Muislamu. Alhamdulillah ni Muislamu. Takbiru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Swali yangu ni je, nataka mnieleze. Ni vyema yule ambaye anapikia Omos awe Mkristo na bwana yake ni Muislamu. Na ile hali namba 2 inasemekana ukishakuwa Muislamu, bibi yako kama ni Mkristo afai kukupikia chakula kama umefunga. Akikupikia umlipe. Haufai kulala na yeye kwa kitanda moja. Je, wewe kama ustadh umehitimu kwa mambo ya kidini, Omos anakamilisha mambo ya dini ama anatufanyia sarakasi? Sasa Omos, kwanza mimi nampongeza, ameamua kuwa Muislamu na tumemkaribisha katika Uislamu. Yeye kama yeye, maana ukienda kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho utajibu maswali kama wewe, kama mimi ya. Na mkeo atajibu maswali kama yeye. Ila ikiwa Omos atampoteza mkewe, mke anaweza akamshika Omos kama siku hiyo kuna siku hiyo, lakini watu watafufuliwa uchi. So hakuna kushikana kanzu, sijui atashika wapi. Mkono? Yeah. Atashika mkono. Popote panashikika anaweza akamshika akasema huyu alinipoteza. Sasa huyu kwa vile amekuwa Muislamu, Uislamu sio jazba, na kila kitu ni taratibu taratibu. Uislamu unafundisha watu kuishi kwa amani. Sio vurugu. Sijui aende nyumbani, nimekuwa Muislamu, toka, sikutaki. Huyo mke na yeye anatakiwa mlinganie na yeye aungane na yeye katika Uislamu. Na huyu kama amefunga saumu, yule mke ampikie, haina tabu. Ila ampikie vitu vizuri vya halali. Sio kama alikuwa anakula nguruwe, ampikie nguruwe. Ni vitu vya halali. Ng'ombe, mbuzi, ngamia, vitu vizuri vizuri. Kwa hivyo mambo ya kumfukuza hatusemi amfukuze. Swala la kulala, swala la kulala, anatakiwa amsilimishe ndio aendelee kutengeneza familia. Na akikataa, yeye ni Muislamu, anaweza akamuoa hata Mkristo maadamu ataishi kulingana na vile anataka katika nyumba yake. Nimekuelewa sana. Nimekuelewa ustadhi.
Umenielewa? Na mimi sijasema Omos amfukuze bibi yake. Mm. Nimeuliza swali. Unajua kuna maswali mengine huwa ni mtego. Mtego gani hiyo sasa? Yeye ni mtu mkubwa, hakuna mtu alimlazimisha kuwa Muslim. Alienda wenye pia mimi pengine niliamua kutoka na nitaamua kurudi huko huko. Yeah, asa lini nataka kuamua lini? Wakati huu ni rafiki yako, mimi ni rafiki yako. Mimi nakushauri kuwa Muislamu. Rudi katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Dini isiyokuwa na utapeli. Dini ambayo Omos alisema hakuna mambo ya paybill ya kutajirisha mtu mmoja katika Uislamu. Sikiliza 9:60 Qur'ani, wananchi wasikie. Hii mambo ya paybill katika msikiti ipo, na kama ipo ni ya kufanya kazi gani? Naam. Haya, Qur'ani 9:60. Haya, 9:60. Nashuka pale kwa haraka sana. Na nimefaulu kufika pale, nasema bismillahir rahmanir rahim. Mtume wake 9:60 nasema sadaka hupewa watu hawa. Sadaka hupewa watu hawa. Omos alikuwa anasema paybill ni ya pasta na bibi yake. Wanapiga picha wameshikana, na ukitoa huna ruhusa kuuliza imeenda wapi. Naam, sadaka hupewa watu hawa. Mafakiri. Mafakiri yani fukara, ni mtu maskini zaidi kupindukia, ndio. Na maskini. Na wanaozitumikia. Ndio. Na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Wanaotiwa nguvu juu ya nyoyo zao katika nini? Uislamu. Huyu kaingia katika Uislamu. Kwa hivyo huyu ana haki ya kupewa katika sadaka, kumpa nguvu. Ndio maana tumempatia kufia apendeze, akae kama ustadhi. Na vile vile eh? Sadaka ni pesa. Pesa, kwani kofia si imetoka ni gharama? Tena hii si ya shilingi mbili hii. Hiyo najua ni 800 ama nani. Wewe gani? Hii. Hii yake hii si hata si 1000 hii. Hiyo ni ngapi? Hii, hebu mpe ashike material. Sawa, ni nyingine. Najua. Haya. Kwanza na 1200. Haya wewe acha wewe shika hii. Ah, asante. Haya. 1200. Asante. Dola. Sawa, sasa subiri kwanza wewe. Haya. Narudia tena. Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri. Ndiyo. Na maskini. Na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Ndiyo. Na katika kuwapa ungwana watumwa. Na katika kuwasaidia wenye deni. Na katika kutengeneza mambo aliyoyamrisha Mwenyezi Mungu. Na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa. Ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Hapo ingesema na sadaka apatiwe imamu ajitajirishe, tungekimbia msikitini. Lakini kama ilivyosema hapo, mafakiri, maskini, wenye kuharibikiwa na safari, wenye madeni, wenye ambao ni madhaifu, wameingia labda katika dini. Unajua ungekuwa pasta Omos, sasa hiyo ungenyang'anywa mpaka suti, gari, nyumba, unaambiwa toka kama ulivyokuja. Lakini katika Uislamu hakuna cha kununuliwa pasta, sababu umepewa kanzu. Ukiamua atikwenda tukuje kanzu yetu. Kanzu ni vazi la heshima, vazi ambalo limekuwa likivaliwa na mitume na manabii. Na hata mapasta wanajua kama kanzu ni vazi takatifu. Ndio maana kanisani wanavaa. Ninyi wengine mnavaa kawaida kawaida, lakini akiongoza ibada anavaa kanzu. Nafikiri kama kuna mwenye swali aulize swali, kama hakuna basi takuwa ni wenye kukamilisha. Alafu Omos, istoshe, nimekuletea kitabu kinaitwa Sala na Mafundisho Yake. Yaani hapo unajifunza kuswali polepole nyumbani kama hujaweza kufika msikitini. Ama unasemaje? Haina shida. Na iko vizuri, eh?